Bibi Kizee na mjukuu mkaidi. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na bibi mmoja. Bibi huyo aliitwa Bibi Zena. Alikuwa ni bibi aliyokuwa na mvi zilizokuwa zimekorea kichwa kizima. Lakini alipenda sana muda wote kuushikilia mkongojo wake ambao ulimsaidia katika kutembea. Bibi Zena aliishi na wajukuu zake wawili. Wajukuu hao wa Bibi Zena, wa kiume aliitwa Chitemo na wa kike aliitwa Subira. Bibi Zena alipenda sana kuwajenga wajukuu zake katika maadili yaliyokuwa mazuri, ili wawe mfano wa kuigwa na jamii nzima ya kijijini pale. Siku moja, Bibi Zena aliwaita wajukuu zake, Subira pamoja na Chitemo, ili aweze kuhadithia hadithi ya ajabu na ya kugofya kuhusu msitu wa jirani uliokuwa na miujiza mingi wasiojua vijana hawa wawili. Wajukuu zangu wapendwa, Chitemo pamoja na Subira, mimi bibi yenu nawapenda sana kushinda kitu chochote. Nikiwatazama nawaona kama maua ya waridi yanayokaribia kuchipua. Wajukuu zangu, mnaujua ule msitu wa jirani? Bila shaka mnaufahamu vyema. Katika msitu ule yumo mbwa mwitu mkubwa sana, na mbwa mwitu huyo hawapendi kabisa watoto. Tulipokuwa wadogo, mama angu aliwahi kunieleza haya nikiwa na kakaangu, lakini kakaangu alikuwa mkaidi sana. Hivyo alikwenda katika msitu ule na akaweza kuliwa na mbwa mwitu. Hivyo msikaribie. Mawalidi hao wawili, Subila pamoja na kaka yake Chitemo, hakika waliyapokea maneno ya bibi yao Zena kwa mikono miwili, na kila mmoja akayachukua maneno yale na kuyaingiza katika moyo wake, kisha kuyatafakari ili asije akamkuta kama alivyomkuta kaka yake na bibi Zena. Bibi, mimi Chitemo na kuahidi kuwa sitakiuka maneno yako kabisa hata mara moja. Nitabakia hapa nyumbani. Ninaogopa kwenda katika huo msitu wa jirani nisije kuliwa na mbwa mwitu. Kabisa bibi. Mimi nitakuwa mtekelezaji namba moja wa maneno yako haya. Naogopa mimi bibi asije yakanikuta kama yale yaliyomkuta kaka yako. Ya kuliwa na mbwa mwitu wa mimi hata sitaki kabisa bibi. Naogopa mwenyewe. Nitabaki hapa siku zote nyumbani, na kama nikitaka kutoka, basi nitatoka na mtu mzima. Bibi, sisi sio watoto wa kaidi kama walivyo watoto wengine. Na siku zote tumekuwa tukikusikiliza wewe, na tujawahi kwenda kinyume na wewe. Hivyo mimi pamoja na kakaangu Chitemo, tutajitahidi siku zote tusije kwenda msitu wa jirani. Hakika tunayaogopa madhila yaliyomkuta kaka yako. Nasi hatutaki kuwa kama yeye, kuwa chakula cha mbwa mwitu. Tuamini bibi, sisi ni watoto wa karimu, tena wenye busara. Umetulea katika maadili mazuri. Tutasikiliza maneno yako siku zote, na kamwe hatutaenda kinyume na maneno yako. Tunakupenda sana bibi kwa kutupa tahadhari mapema kabla janga lenyewe halijatufika. Tunakupenda sana bibi yetu. Wajukuu zangu, maneno yenu ya busara kweli yananifanya mimi nafarijika. Najivunia
kuwa na wajukuu wenye uelewa kama nyinyi. Subira, Chitemo, nie ni wajukuu wazuri sana. Asanteni sana kwa kuyasikiliza maneno yangu. Nasisitiza, kamwe msiende huko kwenye msitu, sio? Tuamini bibi, sisi ni wajukuu waerevu, tena wenye kukusikiliza. Hatuwezi kufanya hivyo hata mara moja. Baada ya mwaka mmoja kupita, Chitemo alivunja ahadi aliyoiweka dhidi yake na bibi yake ya kutokwenda katika msitu ule wa jirani. Siku moja alimwacha bibi yake akiwa na Subira ndani kwao. Akatoka taratibu na kwenda huko katika msitu wa jirani. Ni mbwa mwitu gani asionekana kwa kipindi chote hiki? Mwaka mmoja umepita wote hapa. Sijamuona mbwa mwitu aliyomsema bibi. Nimegundua kitu. Huenda bibi huyu akawa anatuongopea sie tusiende huko katika msitu wa jirani. Huenda katika msitu wa jirani ipo hazina kubwa iliyofichika kwa muda mrefu. Lakini bibi hataki tuione hazina hiyo. Nitakwenda mwenyewe na kuichukua hazina hiyo. Kama ni huyo mbwa mwitu, basi nimuone kwa macho yangu. Chitemo taratibu alitokomea ndani kabisa ya msitu ule. Hajabu iliyoje, Chitemo alikutana na mbwa mwitu huso kwa huso. Na Chitemo yeye hakuwa na nguvu tena za kuweza kukimbia. Aliyakumbuka maneno ya bibi yake aliyomweleza kuwa asiingie katika msitu ule. Lakini kwa ukaidi wa Chitemo, aliweza kuingia katika msitu ule. Na matokeo yake, Chitemo akaweza kuliwa na mbwa mwitu yule kwa ukaidi wake alouonesha. Mimi Chitemo, ukaidi wangu umeniponza. Kwani sikusikiliza maneno ya bibi yangu? Sasa kwenda nyuma siwezi. Na kwenda mbele siwezi.